Hapa kanisa letu la marafiki, kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, gavana wa jimbo la Vihiga, na waombolezaji wote Mrembe Bosi. Bwana sifiwe. Yangu itakuwa machache kwa sababu tunakuja kuomboleza mzee ambaye tumemuhenzi miaka mingi, Dr. Henry Chakava, na watu wote wa Odanga na Wachavakali na Vihiga na Kenya na jumla ulimwengu. Tulikuwa Nairobi, tulizungumza mengi katika ibada. Leo tumekuja tukumpeleka mahali pema peponi. Na nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kwa wale mmekuja kumzindikisha mzee daktari kwa ile kazi amefanya. Nikimalizia, mimi naitwa Mheshimiwa Aladwa, ni mjumbe wa Makadara Nairobi. Na nataka tukuambia mheshimiwa wetu Musalia Mudavadi, wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda, tunakuheshimu. Anza kuita watu wako, anza kutuita, tuanze kupanga mipango yetu, kwa sababu muda pia inakimbia na ni muhimu watu wetu waanze kupangwa. Ni vibaya kuanza kutukanana, kuanza kupigana. Mbona Tanzania vile kuko, hatungependa hizo siasa ziingie katika Kenya. So wewe uko katika cheo kubwa katika taifa la Kenya, sisi tulikuwa katika upinzani. Nataka tukuchukua nafasi kukushukuru kwa kukubali kusupport kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kwenda kwa chairperson wa AU. Hiyo ni pongezi sana kwako. Hiyo muonesha kama ndugu, hiyo ni heshima kubwa umepeana kwa taifa la Kenya. Na sisi tunakuangalia, hatuna shida na wewe, vile unataka katika Kenya tutakusupport. Hatuna problem na wewe. Sisi tunataka ukue na nguvu na ujitokeze. Utuambie sisi tuko hapa na utupeleke mbele. Uoga itatutenganisha. Wewe sukuma hii gurudumu, wewe ndio cabinet secretary, hakuna mwingine. Na tunajua uko hapo namba tatu. So kama wewe ndio namba tatu, sisi tuko huko nyuma. Tusukume hiyo namba tatu ende namba moja. Kwa hivyo wewe ni vile unapanga namba moja, hiyo ni yako. Kwa sisi wa Maragoli, wa hapa Viga tujipange. Na jamii zingine zote tushikane. Jamii Viga ni Wanyore, wa Maragoli na Watiriki na makabila zingine. Tayari Truo Tichilo wamekuwa gavana Wanyore pia wa Maragoli 2027. Mungu awabariki. Bas, watu wanatoa moto kwa roho, si ndio? Mheshimiwa Kagesi MP Vihiga, na wewe toa moto kabisa. Asante sana Sloya. Familia Dr. Chakote, kanisa letu la Friends, na viongozi wote ambao wako hapa tukiongozwa na Mwami Public Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na gavana wetu Otichilo.